ambayo inatua moyo kiasi, na ni kwamba mwanamke wa umri wa miaka 22 katika eneo la Bulinda, kaunti ya Busia, anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya matibabu maalum ya Busia baada ya mumewe kumkata mikono au mkono kufuatia ugomvi wa nyumbani. Na mshukiwa huyo hajakamatwa, huku familia ya mwathiriwa ikiomba haki itendeke. Ilikuwa afueni kwa wazazi walio na hospitali ya Busia Referral. Mwanamke mwenye umri wa miaka 22 anastahimili uchungu baada ya kushambuliwa na mumewe ambaye anasemekana kumkata mikono. Nilipata mtoto wangu akiwa chini, nilienda nikidhani ya kwamba ameshaaga, lakini nilimpata huwa naona, lakini fahamu imepotea, mkono imekatwa, umeanguka huko, mkono ingine umekatwa mara mbili, ikakatika, lakini ngozi ikashika tu. Niko na uchungu, ukate mtoto wa mtu hivyo. Amefanya kitendo mbao sijawahi kuona, kukata mikono na ianguke chini, ukate mapacha, ukate mkono hii mara mbili mara tatu. Hapana, nimeona mchungu baba. Familia hiyo imewachwa na maswali kuhusiana na nia ya shambulizi hilo, huku ikisema kuwa Janet aliondoka mahala alipokuwa ameolewa siku chache zilizopita kutokana na mzozo wa kinyumbani. Kwa hizo mizozo zote nimekuwa nikihusika kuzulisha. Sasa jana nikapigiwa simu, huyu amemkata. Nikaeleza kuliko kupiga nduru, mfanye bidimo mlete hospitali, alafu tuone chenye tulikuwa tunafuatilia. Polisi wameanzisha msako dhidi ya mshukiwa, huku familia ya mwathiriwa ikiomba kuwa haki itendeke. Atafutwe, aniambie kiini kosa kubwa ambao mtoto wangu alikosa, akuja mfanyie kitendo kama hiko. Na sisi tulikuwa tunaomba serikali na polisi kwa jumla, huyu mtu akonran na anaweza rudi kufanya mambo madhara kwa hiyo boma. Hata wale watoto wenye wamebaki wako hatarini. Kisa hicho kinajiri siku chache kabla ya kuanza kwa siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia, huku miito ikitolewa kudhibitiwa kwa dhulma hizo. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Acheng Oma.